Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Kwa jina naitwa Sara Abdallah Hamisi, ni mkurugenzi mtendaji wa Madina Foundation. Hatuna budi kumshukuru Allah kwa uwezo wake, rehema zake na mapenzi yake kwetu, ndo ambaye ametuwezesha leo tupo katika ziara hii ya hospitali ya Muhimbili, wodi ya watoto walioungua moto na watoto ambao wanaumwa saratani. Huwa siku ya ziara kama hii tunaleta mahitaji kwa ajili ya kuwapatia wagonjwa. Mahitaji haya ambayo tumekuja nayo hapa leo, tumeleta sabuni za kufulia viroba 4, tumeleta pampers za watoto katoni 5, tumeleta sabuni za vipande boksi 2, maji katoni 30, mafuta ya kupaka katoni 10, tumeleta pampers kubwa katoni 2, kanga doti 50, dawa za meno katoni 10, sukari kilo 50. Tumeleta pia na sembe viroba 10. Sembe viroba 10 pamoja na sukari kilo 50, hizi tumeleta kwa ajili ya kuwakabidhi taasisi ya Jai Muhimbili, ambapo hawa ni wenzetu ambao tunashirikiana nao moja kwa moja na Madina Foundation kuhakikisha katika zoezi la kuhudumia wagonjwa linaendelea. Hawa wenzetu wanajitolea kwa muda wao, kwa mali zao na kwa wakati wao kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa kila siku. Kwa hivyo tunashirikiana nao na tumewaletea vitu hivi ili waendelee huduma ya kuhudumia wagonjwa. Vitu vyote ambavyo tumeleta hapa mbele yenu thamani yake ni shilingi 2,025,500. Alhamdulillah, tunashukuru sana. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na rehema zake, ndiye ambaye anatuwezesha sisi Madina Foundation kufanya haya yote. Alhamdulillah, Madina Foundation taasisi ambayo imejikita katika kuhudumia jamii ya Kitanzania katika nyanja kuu mbili, nyanja ya afya pamoja na elimu. Katika afya, Madina Foundation huwa tunasaidia kulipia gharama za matibabu kwa wagonjwa ambao wengi wao wanatoka mikoani na wanashindwa kumudu gharama za matibabu. Hospitali ambazo Madina Foundation inahudumia ni Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Mifupa Moi na Taasisi ya Saratani Ocean Road. Wagonjwa hawa tunawapata kupitia ofisi za ustawi wa jamii. Wagonjwa wenye uhitaji huwa wanafika katika ofisi ya ustawi wa jamii kwa ajili ya kuomba msaada. Nao ofisi za ustawi wa jamii wanatutafuta Madina Foundation kama wafadhili, nasi tunaweza kuwalipia kwa kutumia control number ambazo zinatolewa na hospitali husika. Takribani Madina Foundation kwa mwezi wastani inahudumia wagonjwa 100, ambapo gharama inayotumika katika kuwalipia wagonjwa matibabu huwa inatumika wastani wa milioni 18 hadi 20, ambapo kwa mwaka tunatumia milioni 216. Madina Foundation pia inahusika na masuala ya elimu. Tunasaidiana na taasisi mbalimbali katika kusaidia watoto yatima, ikiwemo taasisi ya Taqwa Orphans Trust in Tanzania. Tunasaidia watoto yatima wenye mazingira magumu katika kuhakikisha wanapata elimu, lakini pia kuhakikisha wanapata matibabu na wanapata mahitaji yao kwa ujumla. Kila aliyechangia sadaka yake, basi malipo yake atayakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba wana Madina tuungane mkono, wadau wa Madina tuungane mkono kwa ajili ya hili inshallah. Kuna mtoto yatima mwenye umri wa miaka kama 9, ambaye mtoto huyu anaishi na mama yake mzazi Kilosa, lakini katika kuandaa chakula mtoto akawa ameshika moto na moto ukawa umemuunguza sehemu kubwa sana ya mwili wake. Mtoto huyu yuko hapa Muhimbili jengo la watoto, ni mtoto yatima ambaye toka amezaliwa, baada ya akiwa na miaka 2 babake mzazi alifariki. Kwa hiyo mama yake akapewa rufaa kwenda Morogoro na Morogoro akampa rufaa ya kuja Muhimbili. Kwa hiyo mtoto huyu yuko hapa Muhimbili, na kwa jinsi alivyoungua tulitoa taarifa yake katika grupu, ameungua sana. Mtoto huyu ana mahitaji makubwa sana ya matibabu, kwa sababu kwa siku moja anatumia shilingi 1,200 kwa ajili ya kumfanyia dressing vidonda vyake vya moto. Ina maana mtoto huyu ana mahitaji makubwa, lakini pia Madina Foundation imeweza kushirikiana na ndugu wa huyu mtoto ambao ni walezi wanaomwangalia, na hapa yuko na mama yake, lakini pia yuko na mjomba wake, tuko naye hapa. Alhamdulillah, Madina Foundation imewasiliana na maafisa ustawi wa jamii, wakatuambia taarifa za mtoto, na jana tumeweza kuclear bili yake yote anayodaiwa toka amefika. Alhamdulillah, kwa hiyo sasa hivi hana deni.
Lakini pia mtoto huyu ameshapata bima ya afya ya shilingi 1,500,000 ambayo itaanza kumsaidia katika matibabu yake. Lakini pia mtoto huyu tumeweza kuleta mahitaji mbalimbali hapa. Watu wamechangia, taasisi ya SMV imechangia, wadau wao wamechangia alhamdulillah, na hapa tuko nao wamekuja. Kwa hiyo tumepata mahitaji ambayo tunaweza tukamkabidhi, tuenda kumuona. Tumeleta hapa Pampers na vitu vingine ambavyo tutaenda kumkabidhi kwa sababu mtoto ni mtoto wa kulala. Mtoto anahitaji operation 3 za kumjazia nyama katika mwili wake ambao umeungua moto. Mtoto ameungua sana. Kwa hiyo operation 3 hizo, operation moja shilingi 800,000. Kwa hiyo tuone jinsi gani ambavyo mtoto ana uhitaji. Kwa hiyo tuko hapa na ndugu zake, tuko hapo na mjomba wake. Alhamdulillah, kwa hiyo tuko pamoja, tutatuongoza udini pamoja na afisa ustawi twende tukamuone. Lakini pia hapa tumekuja na mgonjwa mwingine. Huyu ni mgonjwa wetu ambao tunamhudumia, na hawa wagonjwa wenyewe huwa wanahitaji kuja siku ya ziara ili tuonane nao. Mgonjwa huyu bwana ni katika wagonjwa ambao waliweza kuingizwa theater kwa operation ya utumbo mkubwa. Na katika wagonjwa 25 ambao waliingia theater, wagonjwa 20 walipoteza uhai na wagonjwa 5 alhamdulillah Allah aliwapa uhai wao. Kwa hiyo mgonjwa huyu bwana kwa hali yake jinsi ilivyo hana uwezo wa kutumia njia ya haja kubwa ya kawaida ambayo inatumika na sisi sote. Yeye anatumia mipira inaitwa colostrum bag. Na njia ile haja kubwa inatoka wakati wowote, muda wowote. Kwa hiyo anatembea nayo mipira katika mwili wake. Kwa hivyo ametuomba Madina Foundation tumnunulie begi kwa ajili ya kuhifadhi vifaa hivyo vinavyomsaidia kupitisha haja zake. Madina Foundation leo imeleta begi, tunaomba tumkabidhi kaka Adam, ambapo daktari amemshauri awe anatembea navyo kwa ajili ya kuweza kumsaidia katika kupata haja zake. Na mgonjwa huyu kila baada ya siku 5 tunamnunulia hivyo vifaa. Kwa hiyo naomba kaka Adam tukupatie ile begi. Bismillah. Inshallah. Huyu hapo ni kijana tu mdogo. Leo wewe unaweza kubeba begi ukatia laptop, lakini mwenzako anabeba begi anatia mipira ya kumsaidia haja zake. Tumswalieni Mtume. Afya ni neema kubwa sana. Tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nimtambulishe kijana wetu mdogo anaitwa Omar. Huyu ni kijana mdogo Omar Sogea. Alipata ajali ya pikipiki na akavunjika nyonga. Ni kijana mdogo ambaye babake alishafariki toka akiwa mdogo. Hapa alipo anaishi na mjomba na shangazi. Alivyoambiwa matibabu ya operation yake ya nyonga aliambiwa ni shilingi 10,700,000. Ambapo uwezo wa shangazi hawana. Mtoto huyu alihangaika kwa muda mrefu sana kuomba misaada. Akafika katika mikono ambayo sio salama, wakamwambia kwamba ili huyo mtu aliyekutana naye alimwambia naweza kukusaidia lakini nikutumie kinyume na maumbile. Inna lillahi. Kwa hiyo watu wanachukulia matatizo ya watu kama ni fursa. Kijana alihangaika akapata msaada kwamba kuna Madina Foundation onana nao. Alhamdulillah, toka tumemfahamu Madina Foundation tumemsaidia kwa ajili ya kuweza kuongea na maafisa ustawi, viongozi wa MOI, na alhamdulillah amepata msamaha na atafanywa operation bure na atatakiwa kulipia shilingi 500,000 tu kwa ajili ya huduma za pale udini. Lakini operation itafanyika bure na unatarajiwa kufanywa lini? Leo anatakiwa alazwe hapa hospitali. Leo atalazwa hapa na tuendelee kuja kumuona. Huyo mjomba na shangazi hawana uwezo wote. Kwa hiyo kikubwa sisi tunatakiwa tumsupport, tumfariji, tumsaidie. Alhamdulillah tunashukuru sana serikali yetu kwa kuwaona hawa watoto wenye changamoto, kwa sababu taasisi zetu bado hazijafikia uwezo wa kulipa milioni 10. Lakini bado mnatushika mkono, tunawashukuru sana. Allah walipe kila la kheri. Alhamdulillah. Hii ndio hali halisi. Tuendelee kumshukuru Allah kwa neema ya afya ambayo ametujalia, lakini pia tumshukuru Allah kwa uzima na kwa kuweza. Unaweza ukawa wewe una changamoto ya afya lakini Allah akakujalia uwezo wa kupata matibabu. Kuna mtu anapata changamoto ya afya hana uwezo wa kupata matibabu. Kwa hiyo tuendelee kuwaonea huruma, tuendelee kuwafariji, tuendelee kuungana pamoja katika kheri hii kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.